Ma occhiamo, me lo metto a revo. Alafu kuna washabiki hapo juu. Watu wakipigana wanapiga jinduru. These are the referees. Those two are the referees. Wanapiga. They shout. Mara hii kitu inaanguka wewe. Ai! Seri jo mane gore. Hebu nishike. Shike kidogo. Hiyo ukuta imeenda ore. Shike. Kuna ndume mbili wanataka kupigana. Two bulls are fighting.